Akaambia, ninyi sio watoto wa Mungu, nyie ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi ni muongo tangu mwanzo, tena muuaji. Ninyi wenyewe mnataka kuniua. Walipokea ile maonyo. Maandiko yanasema walikasirika. Usikasirike, maonyo yanapokuja usikasirike. Yapokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iweni hodari katika uwezo wa nguvu zake. Kwa hiyo tumeona kuwa hodari katika Bwana, jambo la kwanza, msimamo wa ndani. Usifuate mkumbo. Usifuate mkumbo. Rafiki yako kwa ameacha praise na unaacha praise. Rafiki yako ameacha kwaya na unaacha kwaya. Rafiki yako ameacha kuja kanisani na unaacha kuja kanisani. Rafiki yako amefanya hivi na unaacha. Huo ni mkumbo. Weka mizizi. Uwe na mizizi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na mizizi. Mungu anataka uwe hodari. Sio tu kwenye mambo yako, kwenye biashara zako. Uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Uonesha uhodari. Uonyesha uimara. Onyesha kwamba una mizizi katika Mungu. Onyesha kwamba sio mtu wa kuyumbishwa. Lakini pia kwa mtu mwenye msimamo ni pamoja na kujazwa mambo mazuri, jaza maarifa, jaza elimu, tamani kujifunza. Kwa kule kujifunza unapokea maarifa, unajaza hekima, mambo ya kimungu. Mioyo yetu inajazwa neno. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno. Ndani ya mioyo yetu kama kuna utupu, kutajazwa vitu vya dunia. Ruhusu vitu vizuri, usiruhusu vitu vibaya vya dunia. Kwani kuna shida gani kusikiliza tu nyimbo za dunia? Kuna shida gani? Hamna shida, ndio, lakini je, ndio vya kujaza? Hamna shida, ni kweli, lakini ndio vya kujaza? Ndio vya kujaza? Paulo anasema kama hatujajaa upendo ndani ya maisha yetu, tumekuwa debe wazi, debe tupu. Na hakuna debe tupu, maana yake linajazwa kitu kingine. Kama hujajaa hewa, kutajaa takataka. Maana ni tupu. Ndio ikiwa tupu pale nyumbani kwetu nje kuna mawili. Isipowekewa kitu chochote, kutajaa hewa, ama mama ataosha vyombo, maukoko ataenda kwa kwenye ndoo tayari kupeleka jalalani. Kwa hiyo hamna kitu cha utupu. Ndio maana tumeambiwa tujaze vitu vizuri. Kwani kuangalia tu haya manani haya, kuna shida gani? Nayo inatufundishaga. Kabla jaza vitu vingine, jaza neno. Ukijaza neno, maana kumemjaza Yesu mwenyewe. Kwani kujazwa mpira ni vibaya? Sio vibaya. Lakini je, ndio yachukue nafasi? Ndio yachukue nafasi? Jaza Mungu ndani. Jaza furaha yake. Jaza maarifa yake. Jaza elimu yake. Mjaze Mungu ndani. Kuna mtu ambaye atakimbia kwa sababu kuna kipindi fulani cha tamthilia kwenye TV. Kila siku saa fulani atakuwa anakikimbilia, lakini muangalie huyo mtu anavyokimbilia kanisani ni sawa sawa na unayokimbilia kuangalia series, kuangalia tamthilia, kuangalia maigizo, ni sawa sawa. Maana yake moyo wake ulikuwa mtupu, umejazwa na kitu kingine. Unachokikimbilia maana yake ndio kimejaa. Na kwa kuwa kimejaa, kuna siku kitatoka, maana kilichojaa mara nyingi kinatoka pia. Usijaze upendo kwa dunia.
Msipende dunia wala mambo ya katika dunia. Usione vijana kama hawavaa milegezo ni kama wanafaidi kuvaa milegezo. Hawafaidi. Kuna raha gani kuonyesha nguo za ndani? Kuna raha gani? Hawafaidi. Jaza vitu vizuri. Jaza mambo ya Mungu. Jaza kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio Ukristo. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Kumbuka amezungumza kuhusu wokovu. Kwamba Mungu ametukomboa. Mungu ametuokoa. Yesu amefanyika kichwa kwa ajili yetu. Tumesamehewa dhambi bure. Na sisi tumefanyika kuwa vyombo vya Mungu. Mungu adhihirishe hekima yake kupitia sisi kwa mfalme na mamlaka wamjue Mungu. Lakini ameanza kutuambia sasa tuweje? Tuwe watu wa namna gani? Kuonesha Ukristo wetu. Tuzidi kuwa hodari. Tuzidi kuwa imara. Tuzidi kuwa thabiti. Tutakuwaje thabiti? Tusipende dunia wala mambo ndio katika. Maana tukipenda hayo mambo yakiingia mioyoni yatalisonga neno. Lile neno itakuwa halivishwi. Tunasema saa 10 kushuhudia, kumbe mwenzetu saa 10 ndio saa ya kuangalia mpira. Tutagongana maslahi. Tunaenda kushuhudia, mwenzetu mbona hujaonekana? Jamani msubiri kidogo. Kumbe unataka kuangalia mpaka goli liingia kidogo. Umejaza moyo wako tamthilia. Kiasi kwamba mpaka watoto wanachelewa kula. Maana uwezo kainuka kwenda kupika, maana unaona unachelewa kuangalia. Mpaka uimalize. Mmekubaliana wenzako maombi saa 3. Saa 3 ndio unaonishaga tamthilia. Kwako ni jaribu kubwa sana saa 3. Naomba sasa tuwekeane zamu. Mimi basi nitanyaza saa 4:30 hivi. Kumbe tunajua maagizo yanaisha. Usiruhusu kujazwa. Jaza vitu vya kimungu. Yesu anasema tukijaa vitu hivi vitalisonga lile neno. Vitalidhoofisha lile neno. Tutaanza kuonekana Wakristo tusioivisha chochote. Lakini anasema